Aya, asante sana bwana Faruk Kibet. God is good and all the time. Asante ni sana. Mheshimiwa Deputy President of the Republic of Kenya, Mheshimiwa Speaker wa National Assembly, waheshimiwa senators, viongozi, governors na wananchi hamjambo. Mimi sitaki kuongea mambo mingi ndio muweze kusikiza viongozi wengine. Na kwanza Mheshimiwa Deputy President nasema pole kwa kuchelewa. Huyu tu Faruk badala ananiambia usiku ameniamsha asubuhi saa 2 kuniambia atukuje maombi hapa kolei. Kwa hivyo next time Mheshimiwa Faruk unaniambia mapema usiku. Yale ningependa kusema Mheshimiwa Ichungwa hapa ameongea, sisi si watu wa kulipisha kisasi. Lakini kwa yale mateso ambayo tumepitia hatuwezi sahau. Hatuwezi sahau yale maovu tuliofanyiwa na serikali ya rafiki yangu Uhuru Muigai Kenyatta. Nadhani mimi nilikuwa wa kwanza kuona rais wetu wa sasa anachorewa. Na wakati nilianza hii vita, nilianza mapema 2017. Na nikasema kuna mpango wa mheshimiwa rais wa sasa awekwe kando. Na yale niliyasema tulikuwa pale PCA Church Ridges yalikuja kutendeka. Wakasema huyu Sonko si mwaminifu, huyu Sonko si mtu wa kufanya siri na yeye. But kuna siri si ya kunyamazia. Kwa sababu ukiwa loyal mahali lazima uendelee na hiyo loyalty mpaka mwisho. Kama mtu alikusaidia kuwa rais 2013 wewe peke yako usingeweza. Akakusaidia tena kuwa rais 2017. Ilipofika 2022 tamia 2017 ilipoisha kukaribia 2022 yote mliona yale yaliyofanyika. Wengine wetu sisi tulisaidia pia serikali 2013 2017 tukaitwa materrorist. Tukaitwa wezi. Mliona mheshimiwa deputy president akaunti zake zikafungwa. Kina Duale, kina Kimani Ichungwa, kina Ndindi Nyoro, kina kila mtu Markomen wakateswa, wakafukuzwa kwa uongozi wa Senate. Mimi nikafukuzwa kwa uongozi ambao Mwenyezi Mungu alinipatia na wananchi. Kwa hivyo mheshimiwa Kimani Ichungwa utawacha uchungu wetu tuutoe. Saa zingine wanaume wanalia ndio uchungu utoke. Mheshimiwa Deputy President nakupongeza. Wewe hukuogopa nani alikuwa pale Kasarani. Ulisomea rais mstaafu pale mahali amekaa. Na mimi nakupongeza kwa hayo. Kama unadanganywa ati ulifanya makosa ati wazungu walikuwa pale, pongezi hujafanya makosa. Uchungu lazima ututoke. Sisi tumemsamea rais aliyeondoka, Mwenyezi Mungu ampatie maisha marefu. Lakini wale waizi wa ukweli, wale waliiba pesa ya Kemsa, wale waliiba pesa ya COVID, mnawajua kina nani? Wale walikuwa wanaita mheshimiwa wetu rais mwizi. Hao ndio waizi wa kwanza na wakati wao wa kurejesha pesa wananchi umefika, lazima waregeshe pesa ya Wakenya. Tumekubaliana hiyo? Aya, Faruku amesema niimbe nyimbo moja, acha sasa niimbe chorus moja. Hakuna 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 wewe ni wewe ni wewe ni asanteni sana. Mungu awabariki nyote. Tuendelee kuombea rais wetu, tuendelee kuombea deputy president wetu. Huu ni ushindi wa Mwenyezi Mungu. Dynasty imezikwa kwa kaburi ya sahau.
serikali ya Asla itaendelea kwa miaka ingine 100 ijayo. Na mimi kwa sasa, mimi ndio nimechukua ile kiti na Faruku ya deep state sasa ya ukweli. Mtu yote akigusa President William Samoei Ruto, tuko na yeye. Yule atagushwa Deputy President Gashagwa, tuko na yeye. Mungu awabariki. Asante sana Sonko. Acha nitoe shukrani kwa wakaaji wa hapa nyumbani kusema ya kwamba mmefanya vyema kujitokeza kwa wingi ili mfanye sherehe hii iwe